Ebana palikuwa na fundi wa mpira. Ninachomaanisha fundi kweli. Huyu naye vile vile ni mzee wa kufuata maelekezo ya WHO. Yani mheshimiwa Umi Mwalimu alisema tiba yani corona kutokuambukizana ni social distance. Yani anatouch maki huyu anatuambia kushoto. Anatouch na kulia kushoto kasatoa. Hajawahi kukana mpira touch tatu. Mimi sinaongea sana. Mimi napenda kusifia watu. Wewe washikaji zako na wasifia subiri. Chukua dakika moja hiyo angalia COVID-19 hiyo. Social distance hebu ziangalie kwanza. Mtu hataki kuguswa. Kati ya Biashara United Mara na Yanga kutoka Dar es Salaam wakisafiri mpaka mkoani Mara hapa mjini Msamaridari ile. Justin Omar Bilali. Apigwa. Bana wewe kwa mkopo kulikuja lini? Kwa mkopo mimi nilikuja mwezi wa 8 ilikuwa mwaka jana. Mwaka jana? Kitokea Azam. Ulikuwa una rasta ujue. Rasta nilikuwa sina, nilikuwa na kipara. Imekuwa unataka kumkuja karibu mkoa wa Mara. Huko tunajua huku. Huku nimekuja kwenye timu, unajua kila mtu yupo kwenye na system yake tofauti na Azam. Unajua Azam pale ukiwa kwenye under 20 uruhusiwi kuwa na achana na rasta tu yani. Uruhusiwi kuwa na nywele ndefu yani kunyoa mitindo nini nywele ndefu uruhusiwi. Uruhusiwi? Ukiwa under 20 lakini Azam. Hilo kipandishwa senior pale fresh yani wewe mwenyewe tukuvikata viduku safi. Basi kumbe discipline ipo. Ne, pale discipline. Kwa kumbe wewe rasta ulikuwa ugonjwa wako kitambo sema tungo. Ah so ugonjwa wangu sema tunajua. Kile unaenda na system yani unaenda na system gani? Si wakati kwa nimekuwa Azam na baniwa kuvikata sasa hivi nimepata fursa na zikata tu. Ndugu yako mimi zako michi zimpira na mimi nilivyo Nova mimi ningekuwa na hela mfano Amerika timu yangu ingeshuka daraja kwa nini ningesajili nini watupu mimi sitaki punda sasa mimi wanini mimi ningesajili mafundi watupu mimi na maradhi na fundi yani mimi huwa mpaka sasa natetemeka nikiona fundi ile mechi ya Yanga ile na Yanga na nani makwe mechi zote juu umefanya kazi. Mechi zote sio mbili, mechi zote kubwa 4. Umekutana na Simba, umewachukua wote umeweka katika mfuko. Umecheza na Yanga, mechi zote mbili home and away. Kweli. Unafahamu mkufahamu. Ndio maana mimi nasema hivi. Sisi watu wengine mchezaji mpira hasa mtaji mpira ukimtaka yuko Biashara, yuko Ndanda, yuko Singida. Yaani kwenu kuna watu. Kweli. Kwa sababu yani huku nyinyi kuna vitu vingi havipo. Changamoto mwanzo zinakuwa. Changamoto ziko sana. Kweli. Lakini ukikutana nao wanangu kama Yanga uliwavuru. Hebu angalia dogo anapovuruga Yanga hapa kidogo ndani ya Muso. Mr. Kimani Domengi. Asante sana msema. Nyumbani unarudi au ndo ujui kidogo? Wapi Azam? Bado unajua bado sijawaja nitaka. Kwa pila hili kweli? Labda kwenye system yao mimi sipo. Unajua kila mwalimu anakuwa na falsafa zake. Labda yeye muhitaji wake na watu wachezaji wako pale. Kila mwalimu anakuwa na falsafa zake. Ushaona. Sasa mpaka sasa hivi akasubutu. Yaani wewe Nova Masoro watakuwa na matatizo. Mnasikia unajua Azam pale kuna wachezaji wengi ushaona na position inayocheza mimi wachezaji wengi experience wapo umeona. Ukiangalia namba 6 kuna mtu kama Muda pale yupo, Domayo. Sijui Rafael nani Muda. Domayo. Yupo Bryson Shuaboy. Hao wapo. Salminioza. Oza kwa fullback. Si ndio kwa sababu Bruce hakuwepo. Ila nafasi yake Oza midfield. Hivyo wewe game zako umeziona au uzioni bwana? Si ndio bana nakwambia uhitaji wa mwalimu. Labda mwalimu yeye kwenye system yake sipo. Kwa mimi umeongea kitu cha ufundi zaidi. Baki sisi mashabiki sisi tunapenda galaa tu. Inawezekana ikawa mwalimu kuna kitu wewe kagundua una si na labda kuna mtu yuko pale anaweza. Sisi mashabiki macho yetu sisi ya kawaida kidogo. Yaani tunaona sana pamoja mimi nimewapita mashabiki. Mashabiki wa Tanzania mimi nimewapita kuangalia mpira. Ni kidogo level yangu tofauti na mashabiki wa kawaida. Mimi naona kama vile yani wewe timu yote Tanzania inacheza, timu yoyote. Kikubwa kuaminiwa tu, umeona? Kama mimi unajua mimi Azam nimefika nilipo Azam sikupata nafasi ya kucheza hata mechi moja Premier League, umeshanifahamu. Lakini nimetoka pale. Wewe si unajua kucheza ile? Sina nilikuwa nimepandishwa lakini sijawahi kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo mimi nikaona unajua uwezo mtu anatukua timu kubwa, atoki timu kubwa tu pale pale akacheza. Kwa hiyo mimi nikaona bado mdogo nini, lazima nipate experience. Ndio maana nikaamua kutoka. Unajua Tanzania au sehemu popote mchezaji anatoka timu ndogo na kuja kuchukua nafasi ya mtu aliyekuwa timu kubwa ambaye apate nafasi. Sio umenifahamu hapo. Alafu kuna tatizo moja hapa. Kwanza nakupongeza kwa sababu gani? Nafikiri inahitajika elimu ya mtu kwenda kwa mkopo kwenye timu nyingine. Nafikiri hakuna elimu nzuri. Kuna baadhi ya wachezaji neno mkopo sio unalifikiriaje. Yaani kwenda biashara, kwenda ndanda kwa mkopo. Wewe umekuja biashara, umetoka Azam FC, alafu kama unavyoniambia kwamba ulipandishwa timu kubwa senior. Sawa? Unajua mchezo kutoka Azam FC afu kuja biashara sio mchezo. Wao waliniuliza kwanza vipi? Yaani ni ghorofa ya 10. Yaani wewe unataka ghorofa ya 10, afu yaani umesema barida tu. Yaani hamna noma, mimi nataka ghorofa ya 2 hivyo hivyo hamna noma. Ghorofa 8 umezipita. Kweli. Maya yuko amli. Huko hamna maya. Kama amli baya. Chai saa 6 huko. Chai saa 6. Chai saa 6. Breakfast. Chamtana unajua saa ngapi? Maraki Azam. Kuna mayai mawili, matikiti maji, sausage pale nini ya supu. Kuna sausage, kuna mikate. Alafu kuna mtu anapita anaweka maziwa ya asas kwenye yogurt zile. Tambi pale unazikuta. Yaani Azam show. Viazi sijui vimefanyafanywa nini, sijui na wapishi mle. Masi bwana kwa kelea. Sijui gym yuko mle. Yaani kila kitu safi. Maana ukisikia mimi nitaanza kustaili. Ngoja nikapige kidogo mashuti hapa pale uwanjani kwenye nyavu. Uwanja hapa huu. Kutoka nje. Sijui basi. Alafu mambo yote umeamua kufanya nini? Kuachana nayo, kufanya kazi. Umeamua kuja biashara. Kwanza kwa hilo hongera. Shukrani. Au sio bwana? Asante sana. Lakini na asilimia 100 umefanya hivi. Kuna malengo kabisa. Usiyasemi hapa lakini kuna malengo yako. Haiwezekaniki mtu atoke kwenye sehemu ghorofa ya 10 aje ghorofa ya 3 huku. Haiwezekaniki kwamba tu umeamua tu. Wewe unakwenda Ulaya wewe. Ndio malengo sisi vijana wengi ambao sasa hivi tunatoka chini kuja juu. Yaani hatujafikiria sana kucheza Tanzania kwa sababu na uzuri wa mkopo. Wewe ulivyokuja huku kuna watu washaanza chokochoko kuhusu wewe wengi tu, lakini wanaambia mchezaji wa Azam yule, wakiambia mchezaji wa Azam mtu anafanya Sabora ipo huku. Umeelewa sasa? Sabora mbona sasa kwa Biashara United? Yaani maana anakuwa fasta, yaani kwa sababu inawezekana kwamba ulikuwa kuna vitu havijakamilika wakati uko kule, maana ulikuwa hupata nafasi. Lakini umekuja kwa sababu unacheza mara kwa mara, ndio uzuri wa mkopo. Ndio maana akambiaje, yaani wewe umefanya mmoja la msingi sana. Kuna baadhi ya wachezaji akiamara kutoka mkopo ni uzeni kabisa. Sitaki. Kwani vipi? Kumbe mkopo ukienda kule sababu pale nafasi kucheza hauna. Nimemsema sana ndugu yangu Said Demla, tuko siku kwa 5. Atashindana. Mzigo sanapata. Uhakika nini? Kwa sasa nafikiri makorokoro yako humu kwa Demla hayapo. Asiwezi kujua labda yeye anafikiria nini kwenye akili yake. Simba timu kubwa ujue. Yaani kujitolea yeye mwenyewe tu aamue kujitolea. Ni timu kubwa. Unaona mimi nimetoka kwa sababu gani? Mimi bado nilikuwa sijaanza kupata nafasi ile uhakika kucheza. Demla unajua kashacheza sana pale. Demla kashacheza. Kola Bae ana imani kwenye moyo wake labda iko siku tu mimi nitapata nafasi na anajiamini nini. Ila mimi nilikuwa naamini kwamba kwa wakati ule nisingeweza kupata nafasi kwa urahisi. Sasa hivi mimi binafsi sijui kwa wao walimu wanavyoangalia. Kwa mimi binafsi tayari tena tayari kweli. Asa wewe Yanga kiungo Makame national team hiyo. Kiungo Feitoto national team hiyo. Kiungo Nionziwa national team hiyo. Unaelewa sio viungo wao. Kiungo Fei Simba Jonas Mkude national team hiyo. Chama national team. Unaelewa lakini wewe wote mwatia mfukoni. Ah wote ninakutajia hapa wote hawajacheza kwako. Novatus Dismas, Biashara United. Hii social distance COVID-19 ni mwalimu au ndo mfumo wako ndo uko hivyo? Unajua mimi mwenyewe nimeshajijua mimi ni mtu aina gani, ushaona? Na kwa kweli nimeshajijua mimi ni mtu aina gani. Kwa mimi sio yani sio mzuri sana nikichukua boli sio nianze kuondoka na watu au kama siwezi kucheza kama anavyocheza Chombo, umeona? Kwa kama mimi siwezi kucheza kama Chombo naweza kucheza kama nani? Nikaangalia mtu ambaye naweza kucheza kama yeye, nikaangalia mtu kama Matic. Hawezi kukaa na boli kwa sababu wao hawana speed. Mimi sio mzuri kukimbia na mpira. Kwa hiyo nikaona kugusa one touch two touch itanisaidia, kwanza nitaavoid kuumia. Unajua ana uwezo kuumia una mpira na unaumia vipi? Kwa hiyo kumbe COVID-19 maana yake ni kwamba kuumia uwezi. Siwezi kuumia na mtu anakuta saa ngapi? Shati receive nimeachia naondoka tafuta timu pengine. Tata. Naondoka. Na unapo receive na kulia. Wewe tayari mtu ushamuona. Maana mimi kuna vitu. Unajua para mpira nao vile vile ni genius. Kama vile kwamba ana kipaji cha shuleni ni genius. Unajua football ni genius. Kitu ambacho kinanishangaza. Wewe una receive na kulia. Wakati una receive na kulia tati yako ya pili umetoa pasi. Swali langu. Wakati una receive na kulia, ushaona mtu akumpa pasi? Mimi ngoja kwanza nimpe mtu mmoja sifa yani ambaye alinifanya paka niwe na uharaka huo. Sure boy, kipindi nimefika Azam, ndio mtu wa kwanza kujua kwamba anafikiria yani mtu mwenye uelewa haraka. Unajua Sure boy ni mtu wa kwa mimi nikiwa nacheza uwanjani siwezi kukaa na kwamba naangalia mpira tu kwa hapa. Kwa mimi nakuwa na lazima ni goal nikiwa nakuja najua sasa kuna mtu na wewe ndio modo wa Sure boy. Mimi namkubali Sure. Ndio modo mpaka lazima nifika Azam nikamwangalia Sure boy. Unajua mimi na copy vitu kutoka kwa watu ila mimi na modo wangu mimi ni Matic Azam pale muda. Kabla uja receive kwanza unakuwa uangalie sio hivi. Kabla hujachukua hata ile ball yani unajua sana kitu. Kabla hujachukua kwanza. Ukija ndio unapeleka hapa. Sasa pale unapokuja tu touch labda unataka kupeleka hapo mtu kafika unakomba labda unapeleka pengine. Mimi ndugu yangu unifaisha sana. Tachi mbili. Mimi mgonjwa tachi mbili. Kwa sababu tachi mbili sio kila mtu anaweza. Yaani tachi mbili ni kipaji kikubwa. Kama hilo jitu lolitaja hapo hilo Sure boy yani sometimes tachi moja sio mbili. Yaani Sure boy mpaka tachi moja huyu anapiga unajua. Safi tu anaondoka na wao. Hilo lishakubu tena. Sio tayari ndio ipo kwenye damu. Salma Bakari. Kitendo cha kuchukua pasi. Yaani kabla hujapewa pasi usaangalia. Sasa mimi wakati nachukua pasi yule mtu ndio mwangalia yuko pale kasaondoka au kazibwa ndio nakuja sana. Naburuza sasa. Baba mimi unanifurahisha sana. Ndio maana nimetoka Dar es Salaam kilomita 1400 nimesoma nimekuja kufuata wewe. Ulinifunga mechi ya Yanga. Una mechi moja ya Simba kapteni. Una mtindo sana kutoka marefa. Wewe sio kapteni. Kwa marefa unafuata kitu gani? Tenisi ilishapokea balaa. Kuna mechi kama tatu nimekuona unaenda pale na wewe kama mechi ya Simba, Dar es Salaam. Wewe unafuata gani? Inakuaga vipi? Kama mechi ya Simba kuna situation moja ilitokea ya Abdul kapteni wetu. Alichezea faul lakini mwalimu ana tabia anasema kwamba ikitokea faulu mali popote tuhakikishe sehemu alipo mtu wetu ambaye yupo karibu afanye nini? Asogee bana. Kwa nakutaba faulu nyingi zinazizika. Labda ukuta anacheza mimi. Kwa inabidi nisogee. Ile eneo. Na dead ball za Biashara napiga wewe. Mimi ndo napiga mara nyingi. Ushawahi kufunga goli la dead ball? Napiga. Na nishatengeneza nafasi kwa sababu unakuta mpira unatokea pembeni napiga vii watu wanapiga vii. Mechi na Yanga kuna kibuyu mlipigana na Juma Abdul pembeni huko. Afu mzee mkatupia sana maneno. Mlikuwa mnatupiana maneno ya aina gani? Juma Abdul kuna muda mpira wa kwanza kichwa ilipigwa juu. Nikawa nimemgonga sasa kama angu akamaini. Ushaona. Kwa baada ile situation pale ile kibuyu akaniambia mdogo wangu ni kama ndo yaani tumetangaza vita. Kwanza mimi nafurahi sana unavyo respect watu ambao wameshakutangulia na mafaza na wana yani hivyo yani kwamba wasifanya vitu vingi kwenye soka. Mimi nafurahi unavyo respect kwamba anko Juma Abdul kweli anko yani ni mtu ambaye yuko vizuri mpaka leo bado. Wewe unampa wazo heshima zako kwanza alipoenda juu kamgonga. Kwa pale kama kawa kama hii. Sasa situation ilikuja tena nikawa nimemchezea foul makano. Kwa kaka kama kule wandani kawa dogo mbona dogo anakata afu namwangalia tu. Juma ndio alikuwa anasema. Alafu ile mechi ilivurugika sana ujue. Ile mechi jua kilinuka sana. Sio mpaka mkamuumiza Nionziwa ndio maana Yanga imefungwa 4. Yaani nyinyi ni wasika wakubwa wa Yanga kufungwa 4 sababu mmuumiza Nionziwa wao. Ujue situation ya Nionziwa ile siwezi kusema kama tulimuumiza au walimuumiza umeona. Ilikuwa 50-50. Kwa 50-50 yote unapoachia boli inaondoka watu wote wanakuangalia wewe utafanya nini? Labda pale uweze kujua bani Nionziwa angechukua mpira angepiga pasi ya mwisho na ule msonamjua kwa sababu lazima afike. Kwa lazima mtu afike. Ilikuwa kibambi tukalegeza kwa twist hapa. Bahati mbaya sio makusudi wala na mtu kama yule Nionziwa hatuwezi kumwachia space. Yaani watu sisi tukiwa sisi timu yetu tunapocheza tunaangalia yule mtu hatari. Yaani ambaye anataka press yule. Kwa hiyo yule mtu anaye mtu hatari sisi anayepewa akipewa tu boli sisi tunaye. Yeye akishika kwa ambaye yuko karibu yake ndio huyu ataishi naye. Basi ndio maana mnasumbua mfumo wenu basi mzuri sana. Kwa hiyo Juma Abdul akawa baada yeye kumchezea Makame huyo dogo mnamuacha tu mbona anakata afu ile mnamkaushia afu fresh tu fike mfikeni naye kidogo sasa ndio maana kwa kwa hiyo kwa Juma Abdul akasema na nyinyi mfikieni kidogo asikie ndio akakufikia mwenyewe ukaingia anga zake pembeni ilikuwa kule nimetoa boli nikaja naika alikugusa wapi mguu alinikanyaga meno yake yeye ndio yangu menda chini afu Juma Abdul akaongea sana kwa refa nini anajangushangusha yeye mbona na anakataenzia afu safi anamwambia refa hivyo mbona anawakataenzie biba uwanjani napendaga sana maneno ya uwanjani yani hiyo huwa namaniki nijuage uwanjani wasaji wanaongea vitu gani sababu kwanza kuna watu wanaongea mambo ya dharau sana juu uwanjani sasa sisi ambao wachezaji ambao ndio tunaanza kucheza ligi tunakutana changamoto kubwa sana tukiwa uwanjani mtu anakuambia maneno mengine ya karaa nini sababu unajua kuna siku tulicheza na Singida mechi na Simba United hapa nakumbuka siku alicheza Chuji na Boba mafaza. Sasa mimi kucheza ile bila kugusana mimi ni kitu ambacho sikiwezi. Kwa hiyo mafaza ile kumkaba tu kidogo ananiambia kwa mdogo wangu ndo nataka kutafuta maarufu kwa ngozi. Unajua sio? Anakutoa tu mchezoni ili apate time ya kufanya nini? Ili azunguke. Kwa hiyo hiyo kitu naijua. Wewe maneno ya uwanjani wewe au ushazoea wachezaji. Haya kuticho chochote yani unaendelea kukaa vile vile. Fresh. Najua tu kaongea lakini mwisho wa siku naye ananiambia usiogope ni chezo. Sawa. Sometimes wenyewe wanakuwa support. Novatus Dismas, Biashara United. Ulifikaje Azam? Azam kuna academy inaitwa Future Star. Arusha. Future Star ndio academy ambayo nimetokea ile. Sasa Azam walikuja na vijana under 17 pale. Sasa kupiga kwenye hayo mashindano kwa ni kama tournament. Ukachukua kiungo tu kama kawaida. Nilikuwa nacheza center back. Ndio ulipoanzia? Mimi nyuma na full back nacheza na center back, midfield. Zote fresh yani mimi nacheza. Na huku biashara hujawahi kucheza kuzenizo. Huku sha kucheza winga mbele huko namba 10 huko. Haiwezekani. Nishacheza sana huko. Kwa hiyo ni mtu ambaye mtu akikupata wewe maana yake kanunua wazaji 6. Ndio maana yake. Si mwalimu tu mwenyewe anaangalia. Huku shacheza namba 10, shacheza winga namba 7. Nyinyi yaani wachezaji type yako duniani mnakuwa mnathamani yani kwanza mnathamani sana. Halafu hamwezi kukosa timu. Umeona mtu kama Erasonyoni. Na hamwezi kukosa namba. Yaani Erasonyoni aumie kapombe baba. lazima. Aumie Shabalala na Gadieli. Lazima. Aumie Mkude. Mpaka namba 8 Lasso anacheza. Tena sio anacheza kwa wasiwasi. Fresh yani kama ndogo wake. Inawezekana kuliko yule mmoja namba yake. Kwa hiyo nyinyi ni watu ambao Mwenyezi Mungu amekupa ni kipaji hiko. Sio kila mtu kapewa kipaji. Kuna mtu yani ukimwambia cheza winga tu. Kwanza usiku mzima anahesabu kenchi. Yani kesho itakuwaje? Mimi sijawahi. Kwa hiyo ongea yani Nova bwana kama utabaki tena huko sijui. Sijui lakini bwana ndugu yangu kwa vizuri. Lakini mambo mengine yote yako fresh. Mengine yako fresh. Au sio? Na malengo yako kabisa ya soka bado hayakamilika. Yaani malengo yangu bado yani kufikia hata robo hajafika. Sasa kwa mbwana kule mchezo bwana wewe. Unafika bwana Samata. Unafika. Kuamini unajua? Naomba bwana usileto uamsha wako. Ngoja unaweza kusema unafika kule. Unaweza uarusha bwana wewe. Hamna. Unasikia? Kwa mbwana. Yaani ipo hivi, maisha yapo hivi. Mimi naweza nikasema nataka kufika kwa mbwana. Au sio? Yaani ni malengo nimejiwekea. Hata Mwenyezi Mungu pia anaona. Ila juhudi yako ile ambayo unaifanya. Mwenyezi Mungu hapa hamna jinsi. Umeona? Kwa hiyo sasa unapoamua kufika tuseme nataka kucheza Uingereza. Mwenyezi Mungu anaweza kukupa karibu na Uingereza. Au anaweza kukutimizia malengo yako. Kuliko unafikiria kusema sijui Saudi. Mungu atakupa Kenya, Uganda. Ila fikiria Uingereza Mungu atakupa Saudi atakupa mbali zaidi. Lakini sasa hivi sasa kwenye maisha yako ya mpira changamoto gani ambayo umeipata kwa kwenye familia kuhusu mpira wake? Hakuna familia yoyote inomruhusu mtoto ateze mpira. Pale mwanzo kuna sehemu fulani hivi. Yaani wewe na familia mnakuwa mko against kila kitu. Yaani wewe tena kwa chiziboli alafu home ile school ndio ugomvi unaanzaga. Kama mimi ugomvi ulikuwa mkubwa. Hiyo changamoto nitaka. Ilikukuta madhaifu gani? Yaani kwanza mimi mshua ashasema kwamba nikifika darasa la 7 kipindi darasa la 6 mshua kaniambia ukiingia darasa la 7 kwa mwezi wa 10 mwezi wa 10 ukifika darasa la 6 wewe marufuku kucheza mpira, wewe ucheze tena mpira ukifika darasa la 7. Ukifika darasa la 6 mpira tena? Ndio, ukifika la 7 ni la 6 kwenda la 7. Ndio mpira utapale la 7 sio kwa mtihani pale Kwa hiyo ukapigwa biti hilo. So biti hilo yani ule uhakika ni wewe hakikisha ni mimi mshua wangu alikuwa mkali kweli. Na sasa hapo napata hapo. Kwa hiyo ulifika la 6 kuingia la 7 na wewe mpira ndio ukaacha. Yaacha mimi. Kwa sababu nilitokea wazee watakasikia sana. Ama ilitokea situation fulani vile nikapata bahati tena kuwa katika mazingira ya mpira. Kwa hiyo mzee akawa ameshindwa kuni. Kwa hiyo mzee unajua nimecheza Alliance ujue. Alliance? Umecheza Alliance? Si ndio kipindi hicho sasa mimi. Kwa hiyo ufika la 6 kwenda la 7. Mazingira yakawa mepesi sababu kuna shule inakutaka kwa ajili ya mpira. Na mzee akaona hapa sasa mambo ya hela utelezi mteremko kwa hiyo akabless tu wewe mwanangu nenda endelea kwa nikawa nipo karibu na mpira nini kwa hiyo kipindi nilipoenda tu kule mzee akajua mwanangu kweli labda ndio sehemu ambayo na kwa hiyo sasa hivi anakusupport sasa mzee mimi sina baba tena na sometimes nini vocha nini sawa anza kwa yuko vizuri lakini unajua hela ya mtoto yani kwa mfano Yusufu Baharesa akinunuliwa viatu na Yusufu Baharesa ujue arrange unajua umeelewa point yangu yani vocha hizi nini mzee sometimes mzee kashafariki kashafariki afisa mzee kafariki kipindi ndo naingia Azam kwa hiyo aje pole sana kwa hiyo aje kufaidi vizuri kabisa Bimkubwa yupo. Bimkubwa yupo fresh ya show anaenjoy. Anakula show kidogo. Baada anakula. Enjoy tu anaenjoy. Home kwa mpo ngapi? Nimeniko tupo 4. 4. Wote wanaume au? Mwanamke mmoja na wanaume watatu. Na wote wana harakati ya wengine yani wote wana harakati. Ila mdogo wangu wa mwisho huyu Chaboli. Yuko? Na anapenda mpira. Chaboli kabisa. Yani yule anapenda mpira hata shule yenyewe hataki. Yule boli yani yule boli anataka kucheza mpira. Sasa wewe sasa hivi sio kila kitu, wewe sio unajua maana yake unajua wewe upo kwenye Maremu mzee alikuwa hataki kucheza mpira kwa sababu mpira wa kibongo mizinguo. Sawa. Ila wewe kwenye mpira umeingia. Sasa hizo sinema ambazo watu wanaozisikiaga, wewe sasa upo kwenye character, yani upo kwenye scene like sinema. Mdogo wako umesema mpaka shule yenyewe hataki. Wewe mdogo wako unaangaika naye, yani unamfokea kwamba asicheze mpira, endelee kusoma, au mpira unaweza ukacheza na shule ukasoma, au umemwachia tu kwa barida. Yani kule dogo muone home pale. Yani maza mwenye shona kwamba dogo anataka, yani anataka kitu fulani, anataka mpira. Alafu maza mwenye sikashona kwamba mpira unanisaidia na unamsaidia na yeye. Kwa anachokifanya kule mtoto amuoneshi kwamba usisome. Anamuonesha usome, lakini mimi ananiambia kwamba mtafutie mdogo wako nafasi. Ah, okay. Kwa hiyo huyu huko anaambiwa soma. Wewe soma. Lakini mkubwa kija kwako huko. Bana wewe dogo si unamuona. Tayari huyu gari lishawaka. Na mpira anajua hivi. Mpira anajua. Anatoa mguu kulia kushoto. Mguu kulia. Mguu kulia. Tanzania midfield ngapi ambazo unazozijua zinatumia mguu kushoto? Mimi mwenyewe nimesearch nimekosa ujue. Tanzania sijui. Naona kama peke yako. Labda Oza anatumia mimi. Wewe na Oza. Yaani nimehangaika kishenzi ujue afu muda mrefu nimefanya research yangu taratibu. Sioni. Kwa hiyo yani unatumia mguu kushoto kama vile peke yako yani. Tanzania mguu kushoto. Maana bwana hongera sana. Hongera sana. Mimi bado nimefurahi sana. Kwanza unacheza mpira ambao type yangu mimi ninayoipenda. Mimi naumwa kabisa ujue na watu kama nyinyi. Umaskini tunaokuwa nao huu basi mimi mwenyewe bila gangacha. Lakini ndio kwa mimi ndio mambo kishua. Yaani wewe unakoelea kama basi. Bye.